Bahati amewashangaza wengi. Hii ni baada ya kushare ujumbe fulani katika official Instagram yake, ujumbe ambao ameuliza mashabiki, hivi ni msanii yupi ambaye mnampenda sana ambaye anaimba nyimbo kwa lugha ya Kijaluo? Bahati alishare huu ujumbe lisali moja limepita na kuandika hivyo, lakini pia akauliza mashabiki. Kwanza, baada yangu kukueleza mengi kuhusiana na nyimbo ambayo wanakuja kuiachia hivi karibuni, kama wiki nne hivi zimepita, kuna videos na picha ambazo zilienda viral zake Bahati pamoja na msanii Prince Indah, ambayo ilisemekana kwamba wanatoa ngoma, lakini video hizo zilikuwa zinaonekana wakiwa kwenye venue fulani hivi, ni kama walikuwa kishoot video. Sasa wengi wakawa wanajiuliza, hivi Bahati anaandaa kipi na Prince Indah? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza sana, lakini finally baada yake kuuliza hicho, wengi wamekuja na kutoa maoni yao tofauti tofauti, na tayari hiyo inaonyeshana wazi kwamba kuna ngoma ambayo wanaandaa kutoa na Prince Indah kutokana na zile videos. Kwa upande wangu mimi, naweza nikasema kwamba ni ngoma wanaiandaa yeye pamoja na Prince Indah, ambaye unafahamu ni mmoja wa wasanii bora zaidi wa nyimbo za Kiluo. Taka nikusomee comments. Honorable Kevin Daniel anasema there is Elijah Toto, he is something else. Mwingine anasema John Junior, mwingine anasema Prince Indah, mwingine anasema Diamond featuring Rayvanny. Mwingine anasema Otile, mwingine anasema Poze, mwingine anasema Prince Indah, mwingine anasema Prince Indah Wonya Dare, mwingine anasema Johnny Junior, mwingine anasema Prince Indah, Prince Indah, Badman Shivo, Prince Indah, Prince Indah, Prince Indah, Prince Indah. Mtazamaji, unaona watu Prince Indah, Prince Indah, Prince Indah, Prince Indah. Okay, upendo umekuwa mkubwa, na basi ni Prince Indah ndiye ambaye imeibuka kwamba watu ameshinda. Inaonekana watu wanampenda sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ngoma ambayo itakuja kuachiwa hivi karibuni ni ngoma ya Bahati akimshirikisha Prince Indah, na watu wanasubiri sana kuona ni kipi ambacho Bahati amekifanya mle ndani. Je, ameimba na Kiluo au Kiswahili, na Prince Indah amefanya kipi katika ile nyimbo? Nasubiria sana kuona, kwa sababu of course unafahamu uwezo wa Prince Indah na uwezo wa Bahati ni mkubwa pia. Maoni yako ni yapi mtazamaji, na unasubiria kipi? Tupia maoni yako hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia hakisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK. Iwapo ngoma hii itaachiwa, basi nitakuwa nahakisha kwamba nakujuza na kwa update kwa yote ambayo yatakayokuwa yakijiri hapo baadaye.